ndio. Yaani ajira hapa ni za kumwaga, ajira nyingi sana. Wewe unasemea watu 10. Nakwambia hivi, we kama una watu zaidi ya 20, walete hapa, ajira ni nyingi. Ajira zipo za kutosha. Yaani ajira zipo nyingi. Unasema 10? Yaani hata kama wako 20 wewe walete. Wewe walete, hata kama wako 20 walete. Nafasi zinahitajika nyingi. Yaani nafasi ni nyingi mno. Sawa. Basi naomba tuachane kidogo. Nina wageni, afu mimi nikimaliza kuongea na wageni nitakupigia. Ah, sawa. Hamna shida. Karibuni. Asante sana kijana, mimi nashukuru kwa kufanya kazi yako. Habari za size bwana. Salama kabisa. Habari yako? Njema. Karibu na sikiliza. Asante tu. Sisi ni wagambo. Okay. Tulifanya kaugambo miezi 6 ili miwili ya mwisho tu ndo tukakimbia. Kwa hiyo tuna mafunzo yote ya kaugambo. Sasa tuko mtaani hatujatumia hako kakazi ketu kaugambo. Maisha kidogo ametupiga piga makofi. Kwa hiyo tukaona ngoja tutafute kakazi tukasikia hapa kwenye kampuni kako. Unahitaji walinzi bwana. Na sisi tumepitia kaugambo ndio tukasema tujitokeze tupate kakazi bwana. Yaani connection ya maisha imekuwa ngumu, kwenye ugumu imepita, imekuzege. Kwa hiyo hata connection ya kupata buku ni hali ngumu kwa siku. Sawa sawa. Tufiki tumerudi kambini tena. Kwa CV mliokuwa nayo. Nini? Masema mmepitia, mmekuwa gambo, mmepitia ugambo. Mmepitia ugambo miezi 6. Ile miwili ya mwisho 8 ndio tukakimbia hii. Ni tayari kazi mnayo. Kazi, yani kazi mmeshapata. Asante sana. Kazi mmeshapata. Unajua kwa nini kazi mmepata? Kwa sababu kwa umri wenu mliokuwa nao huo. Ni waaminifu. Mtakuwa waaminifu. Lakini mbali na uaminifu, kwa age yenu nyinyi mliokuwa nayo mgambo wa zamani miaka hiyo walikuwa wanapita kwenye mafunzo ya jeshini. Sawa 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 sawa. Sasa tafsiri kwamba mtakuwa kakamavu. Hebu kidogo nani mnaonyesha kidogo. Sawa. Mguu pande. Mguu sawa. Kushoto geuka. Piga saluti. Atua nyuma. Mbili. Mbele. Hawana. Kaini vizuri. Asante. Bana, mko vizuri. Mko vizuri. Yaani mko vizuri, mko vizuri. Na tunahitaji watu wa kaliba kama nyinyi. Ni sawa sawa. Na sio kwa vizuri tu. Kwanza hapo tulivyo ukimtia mwezi roba, hatoki mpaka mafuta nazi. Nakubali. Nakubali. Kwa tuko vizuri sana baba. Sasa mimi niseme tu tulikuwa na vigezo vitatu. Masharti yaliyobaki ni mawili, vigezo viwili. Ambapo najua nyinyi kwa sababu hiki mmepita, kwa sababu wengi waliokuja wameshindwa hapa. Ndio ndio. Sasa kama mmepita hapa, ulikobaki ni pepesi. Ndio maana. Sasa huku ndani tutaingia huku ndani kuna chumba ambacho kimetengenezwa. Tunaingia ndani? Ambacho kimetengenezwa special kwa ajili ya jeshi. Sasa bwana, ndio. Mnajua kama dunia imeharibika sasa hivi. Katika umeharibika nini? Yaani ulimwengu umeharibika. Vita. Hapa anasoma swala ya vita. Yaani unajua sasa hivi watu wanaoana kwa jinsia moja. Yaani mwanaume anamuoa mwanamke mwenzie, mwanamke anamuoa mwanamke mwenzie. Kweli itabia mbaya sana. Sasa hivi vijana hawa. Sasa tumeambiwa sisi tunaofungua kampuni ama taasisi tuzingatie hivi vitu, tujiridhishe. Je, tunayemwajiri hana ndoa ya jinsia moja? Mwanamke anamuoa mwanaume? Mwanaume anamuoa mwanaume? Kwa sisi mbona hii tatizo? Au wanajeshi wanagonga gonga? Sio wanajeshi. Kuna ujenzi unaendelea. Sisi tabia tuna. Sasa sisi inabidi tujiridhishe, hatuwezi kuridhika. Amni mwanangu, sisi tuko bikira kabisa. Sisi tuko fresh kabisa, yani tumekaza toka utotoni tuje kulegeza huko. Lazima tukumulike sasa. Kwa nini tuweke vitu? Hii nini? Ako katochi yako. Wewe bwana wewe. Wewe nitakutoa. Hii nini? Tochi. Sio katochi. Hili ni tochi. Sasa tukisha kumulika, tukathibitisha kwamba wewe ni mzima. Namulika kweli kweli. Naangalia. Je, mapito yameshawahi kufanyika?
Ah, yani kama una wasiwasi na jinsia. Ah, jinsia wapi? Nimekuambia siku hizi kuna ndoa za jinsia moja. Moja eh. Ngoja tuongee kidogo. Mwanaume anamwoa mwanaume mwenzie. Samahani, ngoja. Unalielewa vizuri? Eh. Sasa, yani wewe unaenda katumunike nini? Sijajua anaenda kumunika maneno gani na kuna kitu. Eh, sio na tochi pale twende kule tuko ina maana tukabongoa tumuriki. Akasijua labda anaweza kumulika kifuani. Hebu tumuulize. Samahani kamanda. Samahani kamanda. Ama jibu unayo nimekusikia vizuri. Mnateta lakini mimi masikio yangu. Ah, tulikuwa tunauliza tu. Ah, ndio na mimi nasema. Mlicho kiteta mimi nimekisikia. Sawa. Kwamba mkabongoe ni wamulike. Ndivyo ilivyo. Sasa nitajuaje? Nitathibitisha. Unasemaje wewe? Hebu njoo. Samahani. Haya. Kazi naona kama inaelekea kubaya. Kazi itakuwa mbaya. Yaani mtoto kama huyu kweli akakumbiwa watu wazima kweli. Alafu bora achungulie kwenye jinsia tunayofanana. Kwenye speaker. Unachungulia speaker. Niwaongezee kitu kimoja wakati mnajadiliana. Eh baba. Sawa. Hii itakuwa ni siri baina yangu mimi na nyie na kampuni. Katika vitu ambavyo kampuni yetu inazingatia ni usiri. Yaani siri ya kwamba kwenye swala hili kuna usiri mkubwa. Ah. Labda nisimame mnaelewe vizuri. Kuna... Yaani kwenye hili jambo tucheke kwa vizuri. Toch, una wasiwasi mpaka ndani. Yaani kwenye hili jambo la kukumulika tochi kuna usiri mkubwa. Kwa hiyo nitakapokumulika tochi nitakao yakuta, nitakao yaona. Unamulika nani kwa mfano? Na unamulika wapi? Nataka kazi na mshahara niwaambie ni milioni moja kwa mwezi. Sawa, sawa. Mshahara milioni moja. Hapo kwenye kipengele cha kumulikana unamulika wapi? Unamulika wapi? Wapi yani kwenye mwili wangu mimi unamulika wapi? Sasa mwanaume anapokuwa ameharibika anaharibika wapi? Mwanamke anapokuwa ameharibika anaharibika wapi? Hivi unapo Wewe mwanaume pale anapoharibika mimi ndio naenda kumulika. Samani mdogo wangu, mimi na shida. Unaponimulika anakuwa ni vivaa boxer au hivi? Yaani unavua nguo zote, unabaki kama umezaliwa. Nguo zote unaweka pembeni. Hamna aibu mimi na majoni. Sasa utajuaje kama mume aliharibika? Hamna. Wewe utajua wewe utuone sisi. Na kuonaje hivyo? Huyu ana watoto na mimi na watoto. Nakwambia uwezi kumwona watoto nini? Watu wameharibika na watoto wao. Naomba msipoteze muda, njoni tumalize hili zoezi mapema. Unamwita nani ndani? Nani sasa unakaita? Wewe una nidhamu bwana wewe, uwezi kumwona. Wewe una heshima wakati mwingine, mazoezi mimi naye unayapitisha tu kufanya kazi. Wewe unataka suka tu. Na ukishamaliza vipimo, unapewa advance ya 5,000. Advance yako 500,000 unaondoka nayo hata kabla hujaanza kazi. Nani? Kwa sababu tunakuwa tumeshajiridhisha na mtu namna hiyo hawezi kukimbia. Kwa unakula advance yako 500,000 unaondoka. Kesho asubuhi unakuja unasaini mkataba unaanza kazi ukiwa na 500,000 yako mkononi. Kwa nini kazi yako unatuforce? Mimi si force. Kwa nini mtoto kama wewe ndio uende? Ningekuwa na kuforce. Ningekupigia kelele uje hapa lakini wewe ndio umekutana na bango umekuja. Mwambie bosi wako. Kama unataka kampuni ife, nendeni hivyo hivyo. Usimulike mtu mzima nyuma, unaweza kutana nungunungu. Unamilika kwa mtu. Wewe unataka kazi, utaki kazi? Nani? Wewe. Kwa mtindo huu siwezi kuchukua kazi. Ah, ngoja kwanza kabla kwa mtindo huu. Kazi unataka utaki? Kazi hatutaki. Kazi nataka sitaki. Unataka? Sitaki. Kabla kuniuliza sitaki. Usinilazimishe mimi sitaki. Wewe uende pale ukajinamiche wewe. Kabla utaki ulikuja kufanya nini hapa? Ah, mashariki yenyewe yamenifanya kazi sitaki. Wewe mpaka unichukulie ndio. Wewe kanina mimi mimi unimulike kule. Sasa tutajuaje dunia sasa hivi imebadilika? Mlinzi utakiwa kuwa unatakiwa kuwa mkakamavu mzima. Mimi mkakamavu. Tutajuaje sisi tunataka tujilizishe. Bwana mdogo dunia ilivyo na kushangaa unapata ujasiri mkubwa wapi wa kuwachungulia watu wazima? Ah mimi nipo kwenye Ushawahi kuona finesse? Nipo kwenye majukumu yangu. Ushawahi kuona chef chef? Mimi nipo kwenye majukumu lazima nimulike kwa kweli. Utachanganyikiwa na utaishi maisha magumu sana. Na tochi lina nguvu. Ili tochi. Wewe ije na tochi tu hiyo. Lina nguvu. Hizo ni ajira tu mwanangu. Utapata laana. Ajira. Wewe ukaajira hapo uanze kuinamisha wazee wa watu yani bongwa wanaomuziki. Sasa bana. Bongwa wanaomuziki. Tufikie kwenye mwafaka. Mwafaka nini? Mwafaka kwa nini? Si ajira. Wewe ushawahi kukiona kimeo? Wewe vipi bwana? Ushawahi kuona kimeo? Mimi naona sana si ndo kazi. Endelea unapoendelea kuendelea. Mimi namulika sana hapa. Familia yako ina sala. Mimi nakwambia wewe usikumvua mtu suruali. Eh, unaenda kumaliza mtu kazi ya kaka. Toka na kazi yako Mr. Tatu. Utakutana na mzinga wa nyuki. Mzinga wa nyuki. Kwa hiyo hamtaki kazi. Haujatengeneza asali. Ah, nyinyi hamna shida na kazi. Wewe unanunua tochi kwa ajili ya watu wazima, si ndio? Nyinyi mna shida na kazi, hamna shida na kazi. Kazi tunaitaka lakini tochi hatutaki. Lakini hatutaki. Basi nitamulika kwa dakika chache. Dakika chache umulike nani? Sekunde. Sikiliza. Nitamulika kwa sekunde zisizozidi 50 kila mtu. Kwanza kuwa na adabu. Kuna wenzao wamemulikwa kwa adabu. Kuwa na adabu wana mdogo. Hayo mazingira mimi niko biki na mpaka unavyoniona hivi. Niko biki la. Usinyongonyeshe.
Yaani tumekaza toka utotoni uje kutumulika saizi. Kwani mimi nimekuambia kuna kitu nafanya huko ndani. Tondoke hata kushika hata kwa. Mimi namulika mimi sio chochote. Huyo mke wangu mwenyewe hajui ni nini. Toni kazi huko. Ajira huko mtani ni nini? Nini toka? Wewe bwana wewe ni wapi? Nini? Serikali. Serikali. Eh? Hamtaki kazi? Kamate serikali. Ajira mtani kazi ngumu huko. Hatutaki kafanye mwenyewe kazi. Eh? Ina maana leo chamulikwa ndio kupata kazi. Hapana, mimi sijamulikwa bwana. Chamulikwa wewe. Bwana, ndugu yangu. Wewe mwenye kitambi wewe. Wewe unaonekana unakula sana wewe.